kondoo. Anza kujitakasa polepole, unarudia polepole tu, sema najitakasa kwa damu ya mwana kondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa tena kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Maombi yangu nayatakasa kwa damu ya Yesu. Najitakasa. Unatakasa kama una mtoto pia unamtakasa. Sema mtoto wangu namtakasa kwa damu na kondoo. Naomba msamaha kwa ajili ya mtoto wangu, naomba msamaha kwa ajili ya nyumba yangu, naomba msamaha kwa ajili ya biashara yangu. Naitakasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Najitakasa tena kwa damu na kondoo. Ukijitakasa sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu na kondoo. Anza kuomba msamaha. Kama una mtoto pia unaomba msamaha, sema naomba msamaha kwa ajili ya mtoto wangu, naomba msamaha kwa ajili ya mume wangu, naomba msamaha kwa ajili ya nyumba yangu kwa damu na kondoo, maana imeandikwa Jehova kwa damu ya mwana kondoo. Hata tukiungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa kweli kutusafisha dhambi zetu, kutusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Naomba msamaha kwa damu ya mwana kondoo. Naomba msamaha. Ukiomba msamaha ni wakati wa kuvaa mamlaka. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele, tunajitakasa tena kwa damu na kondoo. Watu hawa na watakasa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya hofu na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Natakasa maombi yao kwa damu na kondoo. Kila roho ya kizuizi na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Natakasa nafsi zao Baba, nikiomba msamaha kwa yale waliofanya kwa kujua na pasipo kujua. Jehova, naomba msamaha kwa ajili ya familia zao, naomba msamaha kwa damu na kondoo, nikitakasa nafsi zao, roho na mwili katika jina la Yesu Kristo. Alafu naanza kuvaa mamlaka. Unasema imeandikwa, mimi ndio mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Navaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na ikamata bahari na mashimo yake. Unaanza kukamata. Hiyo ndo maeneo ya utawala wetu. Unasema kwa damu na kondoo, na ikamata ardhi, na ikamata anga, na ikamata bahari katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, ili aje atawale anga, atawale ndege wa bahari, ndege wa angani, atawale vyote vilivyo kwenye nchi na samaki wa majini katika jina la Yesu Kristo. Unazikamata katika jina la Yesu, unazikamata. Ukizikamata unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila kitabu cha kichawi, kila maneno ya kichawi ambayo yanaenda kinyume na maisha yangu, na yashambulia kwenye ulimwengu wa roho, na yavunja, na yateketeza, na yapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Chochote kilichoandikwa kwenye vitabu vya kichawi, chochote kilichoandikwa ambacho kinanumiza mimi, chochote kilichoandikwa na wakuu wa anga, chochote kilichoandikwa na wafalme wa giza, chochote kilichoandikwa na wachawi, nazishambulia kwenye ulimwengu wa roho, nazipasua, nazifyeka kwa damu na kondoo. Anza kuvunja, anza kuharibu, anza kuteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoandikwa juu ya maisha yangu ambayo enda kinyume na maisha yangu, na ishambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila uchawi wa kitabu na ukamata na upasua, kila uchawi wa mafundo na ukamata na uvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Iliyoandikwa na mkuu wa anga na zikamata na zipasua, iliyoandikwa na mkuu wa familia na zikamata na zipasua. Anza kuziteketeza sasa, anza kuzivunja kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo kwa damu na kondoo. Imeandikwa tunayaweza yote katika yule atutie nguvu. Tunaikamata anga katika jina la Yesu Kristo. Tunaikamata bahari kwa damu na kondoo. Nchi tunaikamata katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi wa kitabu ambao uliofanyika juu ya maisha yetu, uchawi juu ya anga, uchawi wa familia, na zishambulia sasa. Kila kitabu cha kichawi na kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya toa, na zishambulia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, na zivunja, na ziteketeza, na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja ukiharibu, anza kupasua sasa. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila uchawi wa kitabu na zikamata, na vunja maandiko kwa damu na kondoo, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba iliyotengenezwa kwa damu na kondoo na wachawi, kila mikataba iliyotengenezwa na wakuu wa anga, na zishambulia, na zipasua, na ziteketeza, na zivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja sasa, anza kuharibu, anza kuteketeza. Unasema katika jina la Yesu Kristo, maneno yote yaliyoandikwa kwa ajili ya maisha yangu, ambayo yananizuia nisipate mchumba, ambayo yananizuia nisiwe tajiri, ambayo yanazuia huduma yangu, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, na zivunja, na ziharibu, na ziteketeza kwa mamlaka ya. Anza kuzivunjilia mbali, anza kuziteketeza. Sema naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, na ziteketeza kwa damu na kondoo. Naachilia moto katika jina la Yesu Kristo, na ziharibu, na zivunjilia mbali
kwa damu na kondoo, anza kuziteketeza sasa, anza kuziteketeza. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, kama vile wachawi Baba walivyoteketeza vitabu vyao, nami naamuru katika jina la Yesu Kristo, kila kitabu cha ukoo kilichoandikwa juu ya watu hawa na zikamata kwenye ulimwengu wa roho. Nafuta kila kitabu cha magonjwa yaliyoandikwa kwa ajili ya watu hawa na zikamata kwenye ulimwengu wa roho. Na achilia moto sasa, na achilia radi, na zivunjilia mbali, na ziteketeza, na zipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, neno lako ni moto lao, neno lako ni nyundo inaivunja miamba vipande vipande. Yoyote aliandikiwa kitu Baba cha kichawi ikapelekwa kwenye madhabahu ya giza juu ya anga, ikapelekwa chini ya bahari, ikapelekwa kwenye nchi, na zishambulia sasa, maana imeandikwa, mkono wako si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Na zifata kwenye ulimwengu roho, na zipasua, na zivunja. Anza kuharibu sasa, anza kuachilia moto. Sema na achilia moto kwenye ulimwengu roho, na vunja, na haribu, na achilia radi katika jina la Yesu. Anza kupasua sasa, anza kuvunjilia mbali, anza kuharibu. Sema na haribu, na vunja, na teketeza kwa damu na kondoo vyote vilivyoandikwa juu ya maisha yangu, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zipasua, na zifyeka katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoandikwa juu ya maisha yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, na vunja. Chochote kilichoandikwa juu ya ndoa yangu ili niharibikiwe mimi, na vunja. Anza kupasua sasa, anza kuachilia moto. Ni wewe unasema tu polepole, unasema katika jina la Yesu Kristo, chochote kilichoandikwa na wachawi juu ya maisha yangu, chochote kilichoandikwa concerning my life, na ishambulia kwenye ulimwengu roho, na ivunja, na iteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila mikataba iliyoandikwa na waganga wa kienyeji, kila laana iliyoandikwa na waganga wa familia, na mimi nazikamata kwenye ulimwengu roho, na zipasua, na zifyeka, na zivunjilia mbali. Anza kuzivunja, anza kuachilia moto. Sema imeandikwa, ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye mangamizi, nami natuma moto sasa, liteketeze katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, natuma moto lipasue katika jina la Yesu Kristo. Kila anga iliyoshikwa na uchawi, naituma moto, naivunja. Anza kuvunja sasa, anza kuharibu, anza kuachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto kwenye ulimwengu roho kwa mamlaka ya damu na kondoo, na achilia radi kwa mamlaka ya damu, na vunja, na haribu, na pasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuteketeza sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, chochote kilichoandikwa juu ya maisha yangu ambayo inaenda kinyume na maisha yangu, chochote ambacho kinaenda kinyume na ndoa yangu, na ishambulia kwenye ulimwengu roho, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoandikwa ili kiangamize ukoo, chochote kilichoandikwa ili kiangamize baraka yangu, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na ziharibu, na zivunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kupasua, anza kufyeka, anza kuvunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Unaomba tu polepole, unasema kila kodi ya kishetani iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, na ifuta katika jina la Yesu Kristo. Kila kodi ya giza iliyotengenezwa kuniangamiza mimi, na ifuta kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vyote vilivyoandikwa juu ya maisha yangu ili niangamie, vyote vilivyoandikwa ili kunichelewesha, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zipasua, na zivunja katika jina la Yesu Kristo. Vunja pia mikataba. Sema kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila mikataba ya giza iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, kila mikataba na kila maagano iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, na kila laana iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, na ikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunjilia mbali, na zipasua, na zifyeka, na ziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja mikataba yao, anza kuvunja matambiko yao, anza kupasua sasa. Sema na pasua kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua kila matambiko yaliyofanya kwa ajili ya maisha yangu, na pasua kila maagano ya kuharibu ndoa yangu, kila maagano ya kuharibu biashara yangu, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja, na ziharibu, na ziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, anza kuharibu kwa damu na kondoo. Vunja mikataba yao, pasua mikataba yao katika jina la Yesu Kristo. Ameweka mikataba, akaandika kwenye vitabu vyao. Vunja mikataba kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, anza kupasua sasa. Endelea kupasua katika jina la Yesu Kristo. Sema na vunja, na haribu, na achilia moto kwenye ulimwengu roho, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa sema neno nalo litabatilishwa, imeandikwa fanya shauri nalo litageuzwa. Baba, navaa mamlaka tena kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, ikiwa watu wangu ulioita kwa jina lako wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako na kuacha njia zao mbaya, kutoka mbinguni utawasikia na utawaponya na nchi yao. Katika jina la Yesu Kristo nalikamata anga kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, kila mikataba ya familia, kila mikataba iliyotengenezwa na wafalme, kila mikataba iliyotengenezwa na
wakuu wa anga, kila mikataba iliyotengenezwa na majeshi ya pepo baya nazishambulia kwa damu na kondoo. Navunja mikataba yao, napasua. Anza kupasua mikataba, sema navunja kila mikataba ya magonjwa, napasua kila mikataba ya giza, na haribu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja. Pasua mikataba inayoleta laana juu ya maisha yangu, na pasua mikataba inayoleta magonjwa juu ya maisha yangu, na pasua mikataba inayoleta ufukara juu ya maisha yangu, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Mikataba inayoleta hofu katika jina la Yesu Kristo, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja, anza kupasua, sema pasuka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mikataba unaleta magonjwa, ewe mikataba unaleta giza juu ya maisha yangu, na kushambulia sasa na kuvunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa mimi ni mshindi zaidi ya mshindi katika yule nipendaye. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Unaomba tu polepole, unasema kila mamlaka iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu haitofaulu, na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila matambiko iliyotengenezwa juu yangu haitofaulu, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, endelea kupasua, endelea kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Sema navunja, na haribu, na teketeza, na pasua katika jina la Yesu Kristo. Vunjilia mbali, pasua sasa mikataba yao, vunja mikataba yao kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, aliyetuzunguka naye amezungukwa. Imeandikwa aliye kama Mungu yupo pamoja nasi, basi ni nani aliye juu yetu? Na amuru katika jina la Yesu Kristo, kila mikataba ya giza iliyo juu yetu na ipasua na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila mikataba ya magonjwa na zikamata kwenye ulimwengu roho na zivunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba tu, unasema kila mikataba iliyoinuka kuharibu ndoa yangu, kila mikataba iliyoinuka kuharibu maisha yangu na ikamata kwenye ulimwengu roho na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, na ipasua na ifyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Na zishambulia sasa kila mikataba iliyotengenezwa familia, watu wafe kifo cha haraka, kila mikataba iliyotengenezwa watu waangamie kwa magonjwa na zikamata kwenye ulimwengu roho. Kila mikataba inayezuia maombi yangu na ikamata kwenye ulimwengu roho na vunja. Anza kuvunja kila mikataba, sema kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu na zikamata na zivunja. Kila matambiko na kila covenant iliyotengenezwa kwa ajili yangu na zikamata na zipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, anza kuharibu, anza kuteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunjilia mbali, pasua katika jina la Yesu Kristo. Unataka tuvunje pia laana sasa. Unaombaje sasa? Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, imeandikwa hakuna awezaye kumlani ambaye Mungu amembariki katika jina la Yesu Kristo. Kila laana iliyotoka kwa upande wa kina baba na ikamata na ipasua, kila laana iliyotoka upande wa kina mama na zikamata na zivunja kwa damu na kondoo. Unaanza kuvunja kila laana, unaanza kupasua kila laana. Sema laana ya familia iliyotumwa kwangu, laana ya ukoo iliyotumwa kwangu, laana ya nchi iliyotumwa kwangu, na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo, na ikamata na ivunjilia mbali na iharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunapasua kila laana iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa. Tunapasua kila laana ya kitabu cha kichawi, tunavunja kila laana iliyotengenezwa na wafalme wa giza. Tunapasua kila laana inayoleta magonjwa, tunapasua kila laana iliyotengenezwa na wazee wa kizazi cha tatu. Tunapasua kila laana ya giza iliyotengenezwa na majeshi ya wafu. Tunapasua kila laana iliyotengenezwa na makuhani wa giza. Tunazivunja vipande vipande kwa damu na kondoo. Tunazikamata sasa. Anza kuzikamata, anza kuzivunja. Unazikamata, unazipasua. Sema kama mamlaka ya damu na kondoo, kila laana iliyotumwa kwangu na ikamata na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyenizunguka kwa laana na mkamata na mbomoa na mvunja katika jina la Yesu Kristo. Laana ya magonjwa pasuka, laana ya kukosa mtoto pasuka, laana ya kuzuia ndoa na vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Laana ya upande wa kina baba na ipasua, laana ya wafalme wa giza na ipasua, maana imeandikwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Na wakamata sasa na laana zao na ziharibu na zivunjilia mbali na zipasua na zifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua laana zao, anza kuvunja laana zao, anza kuharibu katika jina la Yesu Kristo.
kwa damu na kondoo. Sema laana za kichawi iliyotengenezwa kwa ajili yangu kupitia kitabu, laana iliyotengenezwa na waganga kupitia mafundo, laana iliyotengenezwa kupitia ubashiri, laana iliyotengenezwa kupitia kutazama nyota, nami nakamata kwenye ulimwengu roho, nazivunja na ziharibu katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, neno la Bwana ni moto lao, imeandikwa neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Kwa mamlaka ya damu na kondoo, natoa upanga rohoni, na pasua kila laana, natoa upanga na vunja kila laana iliyonizunguka ya kunizuia, kila laana inayoleta stagnation juu ya maisha yangu, kila laana inayoleta hasara juu ya ndoa, kila laana inayoleta roho ya kupata na kupotea, na ikamata kwenye ulimwengu roho. Maana imeandikwa, nimechoka kufanya kazi ya kuchosha usiku mzima, ila kwa neno lako na pasua kila laana iliyotengenezwa kwa ajili yetu, na pasua kila laana iliyotengenezwa kwa ajili yetu, na vunjilia mbali. Anza kuvunja laana zao, anza kupasua laana zao kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa, aliyetuzunguka naye amezungukwa. Imeandikwa kwao kuna mkono wa wanadamu, lakini kwetu sisi kuna mkono wa Mungu. Imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, ametujia kwa fumo, ametujia kwa mkuki, ametujia kwa upanga, nasi tunamjia kwa jina la Bwana. Na washambulia sasa walioweka laana juu ya watu hawa, na washambulia sasa, na vunja kila laana iliyotengenezwa, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, laana iliyotengenezwa kuangamiza, na ikamata kwenye ngoro, na vunja kila laana ya kichawi, na pasua kila laana ya uganga, na pasua kila laana ya wakuu. Maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Enyi wafalme wa giza mnaoleta laana, enyi wafalme wa giza mlioweka mikataba, na washambulia sasa, na vunja laana zenu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kwa kuwa giza na washambulia, na laana zao na zipasua, na zifyeka, na zivunjilia mbali. Laana inayoleta hofu na ikamata kwenye ulimwengu roho, na ivunja na iharibu. Anza kuteketeza sasa. Sema kila laana iliyotengenezwa kwa ajili yangu na vunja. Laana za upande wa kina baba, laana za wakuu wa giza, laana za wafalme wa giza, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunjilia mbali, na ziharibu, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unamwambia, umenijia kwa laana, nami nakujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa laana, na kujia kwa jina la Bwana. Na vunja laana yako, na pasua laana yako. Umenijia kwa magonjwa, nami nakujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa uchawi wa kitabu, nami nakujia kwa jina la Bwana. Na vunja vitabu vyako, na viteketeza, na zipasua laana zote zilizotengenezwa kwa ajili ya maisha yetu, na ziharibu katika jina la Yesu Kristo. Vunja laana zao, pasua vipande vipande, pigana nazo, anza kuziharibu, pigana nazo. Imeandikwa, teta na wanaoteta nami, imeandikwa pigana na wanaopigana nami. Sema, napigana na kila laana iliyoletwa juu ya maisha yangu, na vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Napigana na kila laana inayoleta kifo cha haraka, na pasua katika jina la Yesu Kristo. Napigana na kila laana inayoleta ufukara juu ya maisha yangu, na vunja hiyo laana kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaomba tu, unasema katika jina la Yesu Kristo, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa, na yaweza yote katika yule anitie nguvu. Kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kamata kila laana iliyotengenezwa, laana ya ukoo, na ikamata, na ivunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Laana iliyotuma kwangu ili nisiwe tajiri, laana iliyotuma kwangu ili nife kifo cha haraka, laana iliyotuma kwangu ili watoto wangu waharibikiwe, laana inayoleta magonjwa, na ishambulia kwenye ulimwengu roho, na ipasua, na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Vunja sasa, haribu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka tushambulie sasa kila madhabahu. Lazima mchawi awe na madhabahu. Ndio maana Gideoni alivunja madhabahu ya Baali aliyo baba yake, akajenga madhabahu ya Mungu. Na sisi nataka tuvunje madhabahu ya mchawi anayekuandama. Nataka tupasue madhabahu ya vitabu vya kichawi. Nataka tuharibu kila madhabahu ya giza. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, madhabahu iliyotengenezwa niharibikiwe mimi, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya ndoa ya kishetani, madhabahu ya kuibia nyota, na zikusanya kwenye ulimwengu roho. Anza kuzikusanya sasa. Sema, kila madhabahu ya uharibifu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya mtoto wangu, kila madhabahu iliyotengenezwa na wafalme wa giza, kila madhabahu iliyotengenezwa ya ukoo, kila madhabahu inayoleta laana, inayoleta magonjwa, na zikamata kwenye ulimwengu roho. Anza kuzikusanya. Sema, nazikusanya kulia, nazikusanya kushoto kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuzikusanya sasa, zikusanye. Nataka tuziharibu mara moja, nataka tuzivunje
Kwa pamoja nataka tuzipasue kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema katika jina. Ukisema nakusanya kwenye ulimwengu roho zinakusanyika. Sema kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, ili niharibikiwe mimi, ili nife kifo cha haraka, ili niwe mtu wa kukataliwa. Kila madhabahu iliyotengenezwa ili nyota yangu ibiwe, na zikusanya kwenye ulimwengu roho, na zikusanya katika jina la Yesu Kristo, na zivunja. Unaanza kuomba sasa. Sema katika jina la Yesu Kristo, kama vile Gideon alivyovunja madhabahu ya Baali yaliyo baba yake, nami nakamata kila madhabahu ya shetani iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, na kamata kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya ndoa yangu, na kamata kila madhabahu iliyotengenezwa na wakuu wa anga, na kamata kila madhabahu iliyotengenezwa na wachawi wa familia, na zivunja, na ziharibu, na zipasua, na zifyeka. Anza kuharibu sasa polepole. Unasema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu na vunja katika jina la Yesu Kristo, na kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu na ivunja katika jina. Anza kuharibu madhabahu na kafara yao. Anza kupasua. Gideon alivunja madhabahu, akakata pia miti ya Ashera. Sema katika jina la Yesu Kristo, na vunja hiyo madhabahu ya uharibifu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua leo na sasa hivi. Na hiyo kafara iliyotolewa na wachawi, hiyo kafara iliyotolewa ya uganga wa kitabu, na ikamata, na ivunja, na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga madhabahu na kafara yake. Anza kupasua katika jina la Yesu Kristo. Vunja kwa damu na kondoo. Pasua vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa bomoeni, bomoeni hata kwenye misingi. Nami navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, maana sisi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatatukaribia sisi. Imeandikwa inukeni enyi malango ya milele. Nami naamuru katika jina la Yesu Kristo, enyi madhabahu mliotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, madhabahu za ukoo, madhabahu za kuzuia ndoa zao, madhabahu za kuzuia maisha, madhabahu inayoleta laana, na kila kafara iliyotolewa juu ya madhabahu hiyo, kafara iliyotolewa na wachawi, kafara na damu inayonena magonjwa, nami nazishambulia sasa, nazivunja, nazipasua, na achilia moto kwenye ulimwengu wa roho. Maana imeandikwa neno la Mungu ni moto lao. Imeandikwa Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa moto. Na achilia moto katika jina la Yesu Kristo, na iteketeza, na ipasua, na iharibu. Anza kuteketeza. Sema navunja, na haribu, na teketeza kila madhabahu, navunja, na haribu, na teketeza kila madhabahu, na pasua, na haribu, na vunja kila kafara kwa damu na kondoo. Anza kuharibu sasa. Anza kupasua, anza kufyeka, anza kuachilia moto. Vunja kafara ya ukoo, pasua kafara ya msihiri, pasua kafara ya yule anayeroga kupiga mafundo, pasua. Anza kupasua kafara yao, anza kuvunja na madhabahu yao, anza kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Unaomba pole pole tu, unasema katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, kila madhabahu inayozuia baraka yangu kwenye ulimwengu wa roho, na ikamata sasa, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila kafara iliyotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, na ikamata, na ipasua kama mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Na vunja ile ngome ya kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, na ipasua ile ngome ya madhabahu iliyotolewa kwa ajili yangu, na ipasua. Anza kuvunja, anza kuharibu, anza kupasua katika jina la Yesu Kristo. Vunja tu polepole. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, mimi ndio rungu ambayo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Kwa damu na kondoo, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Na vunja kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya maisha yangu, kafara iliyotolewa na wachawi, kafara iliyotolewa na waganga, kafara iliyotolewa na wakuu wa anga, kafara iliyotolewa na wakuu wa bahari, ili niharibikiwe mimi, ili niwe mtu wa kukataliwa, ili nyota yangu ibiwe, ili nafsi yangu ifungwe, ili roho yangu ifungwe, ili niwe mtu wa magonjwa. Na kamata kwenye ulimwengu wa roho, na pasua, na fyeka, na achilia moto sasa, na achilia radi. Anza kupasua sasa. Sema pasuka katika jina la Yesu Kristo. Ewe ngome uliotengenezwa kwa ajili ya maisha yangu, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Ewe kafara uliotolewa ili mimi nife, pasuka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Katika jina la Yesu Kristo, anza kuvunja, anza kuharibu. Sema katika jina la Yesu, navunja kila madhabahu, kila kafara iliyotolewa kwa ajili yetu, na pasua. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa pakatokea Wayahudi 40 wakajifunga kwa kiapo, hawatakula wala hawatakunywa mpaka wakati Paulo atakapouliwa. Nami naamuru kwa mamlaka ya damu na kondoo, aliyejifunga kwa kiapo hatakula wala hatakunywa mpaka wakati watu hawa wataharibikiwa. Na mshambulia sasa kwa damu na kondoo. Navunja kila kiapo cha kichawi
iliyotengenezwa kwa ajili ya watu wao, na pasua kila kafara iliyotengenezwa kwa ajili ya ndoa zao, na pasua kila madhabahu inayoleta magonjwa, na pasua kila madhabahu inayoleta ufukara, na vunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo kila uchawi wa kitabu uliopelekwa kwenye madhabahu ya giza, kila laana iliyotengenezwa ukoo kama mamlaka ya damu na kondoo, kila kitabu cha magonjwa iliyotengenezwa ukoo, nami naishambulia sasa, naipasua, naifyeka kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa, yule akitie juu akacheka, Mungu akawafadhaisha kwa ghadhabu, akasema nao kwa hasira. Tazama Baba, imeandikwa, umekuwa baba yetu, tumekuwa watoto wako, tutakuomba chochote takacho, na utapatia miisho ulimwengu kama urithi wetu, utapatia mataifa kama miliki yetu. Tutawaponda adui zetu na fimbo ya shaba, tutawavunja vunja kama chungu cha mfinyanzi. Na vaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, na vunja kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya watoa kama chungu cha mfinyanzi, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo kila madhabahu na kila kafara iliyotengenezwa juu ya watoa, na zikamata kwenye ulimwengu wa roho, na ziharibu, na ziteketeza, na zipasua. Maana imeandikwa, tutawakanyaga waovu, watakuwa kama vumbi chini ya miguu. Na kanyaga kila madhabahu, anza kukanyaga kila madhabahu, anza kuvunja kila madhabahu, ukinyamazisha damu inayonena magonjwa, ukinyamazisha kafara iliyotolewa juu yako, ukinyamazisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Pigana nao, vunjilia mbali, sema napigana nao, na vunjilia mbali kila kafara, na pasua mbali kila madhabahu kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuomba tu taratibu, sema katika jina la Yesu Kristo aliyejikusanya kwa ajili yangu, akaweka madhabahu kwa ajili ya maisha yangu, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka tuwakamate wakuu sasa, tuwafunge kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka tuwakamate wafalme, waganga wa kienyeji, aliyekuja kukufungisha ndoa ya kishetani usiku, nataka tumkamate. Anayekuja kukulisha chakula za kishetani usiku, nataka tumkamate. Anayekuja kufanya mapenzi nao unapokuwa unalala usiku, nataka tumkamate, tumfunge kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mchawi nataka tumkamate, tumfunge leo na sasa hivi. Unaombaje sasa? Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Anza kuwafunga sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, unawafunga. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, enyi wafalme mnaoleta vitabu vya kichawi juu ya maisha yangu, na wakamata na wafunga katika jina la Yesu Kristo. Enyi wachawi mliyenizunguka mimi, na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga, anza kuwafunga, sema na wafunga matita, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo, aliyenifungisha ndoa za kishetani, na kukamata na kufunga. Ewe mkuu wa anga unayezuia baraka yangu, na kukamata na kufunga. Ewe mkuu wa ukoo unayezuia ndoa yangu, na kukamata na kufunga. Anza kuwafunga sasa. Wafunge, nataka wafunge, tuwatandike, nataka wafunge, tuwavunje, tuwaharibu katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka wafunge wote, wafunge kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wafunge wafalme wa giza, wakamate, wafunge wafalme wa kuama kuhani wa giza, wakamate, wafunge. Anza kuwafunga, sema ewe mtesi wangu uliyenitesa siku za ujana wangu, na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe mtesi ulileta magonjwa kwangu, na kukamata na kufunga. Unayepanga kuniua, na kukamata na kufunga. Unayepanga kuharibu biashara yangu, na kukamata na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishie milele. Kwa mamlaka ya damu na kondoo tunavaa mamlaka. Imeandikwa, wafalme wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Imeandikwa, chochote kitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Baba, na washambulia sasa waganga wa kienyeji walioleta magonjwa juu ya watoa, na washambulia waliokula kiapo juu ya watu hawa kwa damu na kondoo, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule aliyekuja kumfungisha ndoa za kishetani ili kuzuia maisha yake, na mkamata kwenye ulimwengu roho, na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, hakuna awezaye kwenda kwa nyuma mtu mwenye nguvu asipo kumfunga. Nami nawashambulia sasa wakuu wa anga, na washambulia na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wama wenye mamlaka wa anga, na wakamata na wafunga wale wakuu wanaokunywa damu za watu, wale wafalme wa giza wanaotoa watu kafara. Nami nawashambulia sasa wale mapasta makuhani wa giza, nami nawakamata na wafunga wanaoiba nyota za watu, na wakamata na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukiwafunga, nataka tuwatandike, nataka tuwapasue, nataka tuwafyeke. Unaombaje sasa? Unasema imeandikwa, vaeni kigao na ngao, toeni upanga rohoni. Na toa upanga rohoni sasa, na wafyeka, na toa upanga rohoni, na wavunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafyeka, anza kuwavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua sasa, anza kuwafyeka
kwa mamlaka ya mwana kondoo, maana imeandikwa ashinda naye na Bwana atapondo pondo kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Unasema tu katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa ashinda naye na Bwana atapondo pondo kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Nami naamuru katika jina la Yesu Kristo, yule anayeshinda na mimi na mponda ponda kwa mamlaka ya mwana kondoo, yule anayeshinda na mimi na achilia radi na mfieka na radi kwa mamlaka ya mwana kondoo, maana imeandikwa kila awaye kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Anza kumfieka kwa upanga wake, anza kumvunja kwa upanga wake, anza kumpasua katika jina la Yesu Kristo. Wafieke adui zako, wafieke ule mtaabishaji wa maisha yako, mfieke aliyekujengea kitabu cha kichawi, anza kumfieka, anza kumfieka. Sasa tunapiga farasi na mpanda farasi, sema kama mamlaka mwana kondoo, na kufieka uliyeleta magonjwa juu ya maisha yangu, na kufieka unayekuja kulifungisha ndoa za kishetani, na kukamata kwenye mengoro, na kufieka. Anza kuwafieka sasa, anza kuwafieka, anza kuwavunjilia mbali, anza kuwaponda ponda kwa mamlaka ya mwana kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa aliyefanya chuki na hasira juu yetu ataaibika na kutayarika, anayeshinda na sisi atakuwa sio kitu tena. Baba, na wakamata kwenye ulimwengu roho, yoyote anayeshindana na watu hawa, yoyote anayeshindana na nyota zao, yoyote anayeshindana na hatima yao, yoyote aliyeandika vitabu vya kichawi, na washambulia kwenye ulimwengu roho, na wafieka, na wavunja vipande. Aliyekaa kwenye kiti chake cha enzi kuleta magonjwa, aliyekaa upande wako kulia ili kuleta ufukara, na washambulia sasa. Maana imeandikwa tutaangusha 10,000 upande wa kulia, tutaangusha 1000 upande wa kushoto, lakini hawatatukaribia. Nami nawashambulia 1000 waliokaa upande wako kulia ili kushindana na sisi, na wakamata kwenye ulimwengu roho, na washambulia sasa kwa damu na kondoo. Kila spiritual spouse aliyekuja kufunga maisha yangu, anza kuwakamata kwenye mengoro, unawafyeka, unawavunja, unawapondelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuwaponda sasa, unaanza kuwavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema natoa pango rohoni, natoa pango rohoni, nawafyeka aliyekuja kunizuia mimi, namkamata kwenye mengoro, namfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, nampasua, namvunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo. Anza kumvunja, anza kumpasua kwa damu ya mwana kondoo, anza kumfyeka, anza kumvunja katika jina la Yesu Kristo. Unampiga mtesi wako, unampasua, unamfyeka katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu na kondoo, anza kuwavunjilia mbali, anza kuwapasua katika jina la Yesu Kristo. Unaomba polepole tu, unasema aliyefanya chuki na hasira juu ya maisha yangu, aliyeleta magonjwa juu ya maisha yangu, aliyeleta ufukara kwa maisha yangu, na mkamata kwenye mengoro, na mfyeka, na mvunjilia mbali, na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyeleta magonjwa juu ya maisha yangu, ewe mtesi uliyeleta magonjwa kwa damu na kondoo, ewe mtesi unayeleta magonjwa juu ya maisha yangu, na kukamata na kufyeka. Ewe mtesi unayeleta magonjwa juu ya watoto wangu, na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa na yaweza yote katika yule anitia nguvu. Imeandikwa mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Yule anayeleta mabaya juu ya maisha yangu, anayeleta makwazo juu ya maisha yangu, na mkamata na mponda, na mkamata na mvunja, na mkamata na mfyekelea mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa kwa kusudi hili mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Na vunja kazi za wachawi zilizopangwa juu ya ndoa yangu, na pasua kazi za wachawi iliyopangwa juu ya biashara yangu, na pasua kila kazi ya giza iliyopangwa juu ya maisha yangu, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Na ziharibu, na ziponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na washambulia wote waliojikusanya juu ya biashara yangu, na wafyeka, na washambulia wote aliyepeleka jina langu kwa madhabahu ya giza, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumpasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, anza kumvunja, anza kumharibu, anza kumfyekelea mbali katika jina. Anza kuwavunja sasa, wafyeke, achilia moto kwenye ulimwengu roho. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Tunawashambulia Baba watesi wetu, tunawashambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa jeshi likijipanga kupigana nasi, moyo wetu hautaogopa. Hata vita ikizuka juu yetu, hata hapo tutapata ujasiri. Baba na washambulia aliyeleta vita juu ya maisha yetu, na mshambulia aliyeleta vita juu ya watu hawa, nami na mshambulia
shambulia kwenye ulimwengu wa roho, na mfyeka, na mvunja, na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Na amuru ardhi ifunguke imeze angali hai, maana kila wae kwa upanga naye atakufa kwa upanga. Na washambulia sasa wale wakuu wa anga wanaozuia biashara za watu wao, wale wakuu wa anga wanaeroga kwa kupiga mafundo, wale wakuu wa anga wanaeroga kupitia utambuzi, wale wakuu wa anga wanaetumia waguzi, na wakamata kwenye ulimwengu wa roho, na wavunja na wapasua wale wakuu wanaozuia biashara, na wakamata kwenye ulimwengu wa roho yule roho anayetenda kazi ndani ya wana wa kuasi, na wakamata wote wana wa kuasi, na wavunja na wapasua na wafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Natumia mamlaka ya uzao mwanamke, maana imeandikwa uzao mwanamke utakuponda kichwa, na mimi naamuru katika jina la Yesu Kristo, na waponda vichwa vyao, na waponda adui aliyekuja kula biashara na kuponda. Imeandikwa wakuliwa wataliwa, adui zangu atafungwa, aliyekuja kuniteka nyara naye atatekwa. Baba, na wafyeka aliyekuja kuteka biashara yangu, na mpasua aliyekuja kuteka ndoa, na mpasua aliyekuja kuteka maisha, na mpasua aliyekuja kuharibu ndoa, na mvunja aliyekuja kuharibu biashara, na mpasua. Maana imeandikwa mimi ni chombo kipya kikali chenye meno. Anza kuwashambulia sasa ukiwavunja, anza kuwashambulia ukiwafyeka. Sema, ewe mama mchawi uliyekuja kunizuia na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mkuu wa anga uliyekuja kunizuia na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Enyi wakuu mlijikusanya kwa ajili yangu, na wakamata kwenye ulimwengu wa roho, na wavunja na waharibu na wateketeza na waponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kusema imeandikwa amejikusanya kwa ajili yangu na hajaamuriwa na Mungu. Yoyote aliyejikusanya kwa ajili yangu ataanguka kwa ajili yangu. Nami nawakusanya sasa waliojikusanya ili kuniwazia mabaya, na wakusanya sasa waliojikusanya ili kuniangusha mimi, na wakusanya kwenye ulimwengu roho, na wavunja na wapasua na wafyeka na waponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wavunje, waharibu, wapasue vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Sema, nava mamlaka sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, na wafyeka aliyejikusanya kwa ajili ya maisha yangu, na mfyeka yule mshtaki wa ndoa yangu, na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Yule mshtaki aliyepeleka jina langu kwa madhabahu ya giza, na kukamata kwenye ulimwengu roho, na kufyeka na kuvunja na kupasua leo na sasa hivi, na kuharibu katika jina la Yesu Kristo. Umekuja kula biashara na kupasua, maana imeandikwa mwizi aje la kuiba, kuharibu na kuua na kushambulia. Uliyekuja kuharibu maisha yangu, nami na kuharibu na kuvunja na kupasua. Aliyekuja kuwa watoto wangu, nami na kukamata. Mauti na kupate ghafla, ushuke pande za mwisho za shimo, maana kila wae kupanga naye atakufa kupanga katika jina la Yesu Kristo. Unawavunja, unawapasua vipande vipande, unawafyeka, unawaharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nataka tuvunje ndoa za kishetani kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaombaje? Unasema katika jina la Yesu Kristo, kila ndoa ya kishetani iliyefunga nafsi yangu, kila ndoa ya kishetani iliyefunga mwili wangu, kila ndoa ya kishetani iliyefunga roho yangu, na zikusanya kwenye ulimwengu roho. Na vunja kila ndoa ya magonjwa, na pasua kila ndoa iliyoshika nafsi, na pasua kila ndoa iliyoshika biashara yangu, na pasua kila ndoa ya giza iliyoshika akili yangu, na pasua kila ndoa iliyoshika roho yangu, na pasua katika jina la. Anza kupasua ndoa za kishetani, anza kuvunja. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila spiritual marriages iliyoandaliwa juu yangu, na vunja katika jina la Yesu Kristo, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja ndoa za kishetani, anza kupasua ndoa za giza. Sema, na haribu pete zao za uchumba, na pasua leo na sasa hivi. Mikataba yao na ivunja, pete zao na zipasua. Watoto kishetani na waharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja, pasua ndoa za kishetani, vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unamtaja, sema katika jina la Yesu Kristo, uliyekuja kunifungisha ndoa, uliyekuja kufunga nafsi yangu na ndoa za kishetani, na kukamata kwenye ulimwengu roho, na vunja ndoa zako katika jina la Yesu Kristo, na pasua mikataba yako kwa mamlaka ya damu na kondoo, na haribu katika jina la Yesu Kristo. Anza kumharibu sasa, anza kumvunja, anza kupasua ndoa zote za kishetani. Chochote kilichonifunga mimi kwenye maisha yangu, chochote kilichofunga ndoa yangu, na ikamata kwenye ulimwengu roho, na ivunja pete zao za uchumba, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zipasua na zifyeka na ziharibu katika jina la Yesu Kristo. Vunja ndoa za kishetani, pasua vipande vipande
Kwa damu na kondoo, anza kuharibu ndoa za kishetani. Unaanza kuvunjilia mbali aliyefunga maisha yako, unampasua na ndoa zake katika jina la Yesu Kristo. Uliyefunga mafanikio yangu na kukamata kwenye mengoro, na vunja ndoa yako ya kishetani, pasuka vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa, Mungu kiachilia mtu huru anakuwa huru kweli kweli. Imeandikwa, imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi Mwenyezi imetupa uhai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila roho aliyetumwa kufungisha watu wa ndoa, kila roho aliyetumwa kutoka kwenye mashimo, kila roho aliyetumwa kutoka kwenye mashimo haribifu, na mkamata kwenye mengoro, nikimfyeka huyo roho aliyetumwa, nikimpasua huyo mchawi aliyetumwa, nikimpasua anayeroga kwa kupiga mafundo, anayeroga kutumia vitabu, na mpasua aliyekuja kufungisha watu hawa ndoa za giza, na mfyeka pete zao za uchumba, na ziharibu mikataba yao, na vunja katika jina la Yesu Kristo, na zipasua katika jina la Yesu Kristo, na ziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu, vunja ndoa za kishetani, vunja, sema na vunja kila ndoa ya giza iliyotengenezwa kuniangamiza mimi, na pasua kila ndoa ya mauti iliyotengenezwa, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Ukivunja hivyo kwa mamlaka ya damu na kondoo, nataka tupasue kila kamba na kila kifungo na kila minyororo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, kila mizigo mizito itatolewa mabegani mwangu, na kila nira italegezwa kwa mafuta. Na minaamuru sasa katika jina la Yesu Kristo, kila kamba ya magonjwa, kila kamba ya laana, kila kamba ya kifungo, na ikamata kwenye ulimwengu roho, na vunja kila kifungo, na pasua kamba za laana. Anza kukata kamba za laana. Sema nakata kamba za laana, nakata kamba za magonjwa, nakata kamba za ufukara, nakata kamba za kichawi, nakata kamba za uharifu iliyotengenezwa juu ya maisha yangu, na pasua. Anza kufyeka kwa damu na kondoo, anza kuvunja vipande pande, pasua kamba za laana, vunja katika jina la Yesu Kristo. Kila koo za kishetani na ziharibu, na zipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila minyororo alinifunga kwenye mengoro, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia sasa, na kukamata katika jina la Yesu, na kupasua, achia nafsi yangu, na kupasua, achia roho yangu, na kupasua, achia mwili wangu, na kupasua ewe pepo uliyekuja kunifunga, na kupasua, na kata kamba yako kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kata nira yako, na ivunja kwa damu na kondoo. Anza kupasua kila kamba ya laana, vunja katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa watu wangu niliowaita kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako kutoka mbinguni, utawasikia na utawaponya na nchi yao. Endelea kuomba sasa. Nikamwona Daudi mtumishi wa Mungu, nimempaka mafuta mabichi, wanaovu watamonea, adui nitawaponda mbele zao. Na mimi naamuru katika jina la Yesu Kristo, kila kifungo Baba iliyotengenezwa juu ya watoa, na zikamata na zivunja katika jina la Yesu Kristo, na ziponda na ziharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila nira ya kuzuia biashara yao, kila nira ya kuzuia kazi yao, kila nira inayoleta magonjwa, na ikamata kwenye ulimwengu roho, na ivunja na iharibu na pasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachia sasa, achia nafsi yao. Anza kumwambia sasa, achia baraka zangu, achia nafsi yangu, achia na roho yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kufyeka uliyefunga biashara yangu, na kufyeka, achia sasa uliyefunga roho yangu, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumharibu ukifyeka, ukisema achia. Anza kumwambia achia nafsi yangu, achia kazi yangu, achia uhai wangu, achia ndoa yangu, na kukamata ewe mkuu unayezuia, na kuvunja, achia katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu na kondoo, anza kumwambia achie. Sema katika jina la Yesu Kristo, achia mtoto wangu, achia biashara yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo, achia katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumwambia achie sasa, anza kumwambia achie kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja, mfyeke anayezuia. Anza kumwambia achia biashara yangu, pasua anayezuia mafanikio yako. Unamwambia achia mafanikio yangu, pasua anayezuia nyota yako. Anza kumwambia na kupasua, achia nyota yangu, na kupasua, achia uzazi wangu, na kufyeka, achia nafsi yangu, na kupasua, achia roho yangu, na kufyeka, achia na mwili wangu katika jina la Yesu Kristo. Washambulie sasa, anza kuwashambulia. Unawafyeka, unamwambia achia, unawafyeka, unamwambia achia ndoa yangu, unamfyeka, unamwambia achia biashara yangu, unamfyeka, unamwambia achia na kazi yangu. Kwa damu na kondoo, anza kumfyeka ukimwambia achia. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa, Roho ya Bwana ijue yetu, umetutia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwenye magereza kupata kuachiliwa kwao. Baba,
Naomba navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, natembea katika kila mashimo ya uharibifu, na vunja anayezuia watu wao, na mpasua na muamuru aachie kwa mamlaka damu na kondoo, na amuru achie nafsi zao, na amuru achie kazi zao, na mfyeka aliyekaa kwenye malango wa kuzuia watu, na mfyeka anayeleta mauti juu ya watu wao. Pasuka, achia afya yao, achia kazi zao, na kushambulia sasa uliyezuia utajiri wao, nami nakushambulia aonywaye mara mingi akashupavu shingo yake vunjwa na dawa itapatikana. Nami nawashambulia sasa walioonywa wasiguswe masiwa Bwana, nami nawashambulia sasa, na wapasua na wafyeka na wavunja vipande kwa damu na kondoo. Achia sasa, umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako. Bwana atayatoa na kuapisha katika jina la Yesu Kristo. Anza kumwapisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Unamwambia katika jina la Yesu Kristo, uliyemeza biashara yangu na kulazimisha, achia. Uliyemeza ndoa yangu na kuapisha katika jina la Yesu Kristo, achia biashara yangu kwa mamlaka damu na kondoo. Achia mtoto wangu na kuvunja vipande. Achia nyota yangu, anza kumfyeka. Unamwambia achia, maana imeandikwa mwizi akishikwa analeta mara 7. Achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia, maana imeandikwa Mungu amebariki kazi ya mikono yangu. Ewe unayeleta laana, achia kazi yangu, achia mchumba wangu, achia na biashara yangu kwa mamlaka damu na kondoo. Achia na afya yangu, achia na future yangu. Unaanza kumpasua, unaanza kumfyeka, unaanza kumvunja vipande, ukimwambia achia. Amemeza mali, atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa. Unaanza kumwamuru sasa, sema kwa mamlaka damu na kondoo, uliyeshika afya yangu na kukamata na kufyeka, achia afya yangu. Unayezuia baraka yangu na kukamata na kupasua, achia baraka zangu. Unayezuia hatima yangu na kukamata kwenye ulimwengu wa roho na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kusema, inukeni enyi malango milele, mfalme wa utukufu nipate kuingia. Enyi malango ya magonjwa na kubomoa, ewe malango ya magonjwa na kuvunja, ewe malango ya laana na kufyeka majeshi ya wafu na wapasua. Unaanza kuvunja kila malango, unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, ewe malango unaileta laana kwangu na kubomoa, achia maisha yangu. Ewe malango ya kuzimu unayeleta giza juu ya maisha yangu na kubomoa, achia afya yangu, achia na kazi yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, lile jua la haki lenye kuponya kwa mbawa zake limezuka kwetu, nasi tunarukaruka kama ndama mazizini kwa damu na kondoo, tukiwakanyaga waovu wanakuwa kama vumbi chini ya miguu yetu. Baba, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Yule mwovu anayezuia kipato cha watu wao, yule mwovu anayezuia ndoa zao, yule mwovu anayekuja kuharibu watoto wao, yule mwovu anayekuja kufunga nyota zao, yule mwovu anayeleta magonjwa, nami namshambulia sasa kwa damu na kondoo, nampasua, namfyeka, namkanyaga na kwa kama vumbi kwenye sura ya nchi, namgeuza anakuwa kama mavi kwenye uso wa nchi, nampasua, namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe pasta uliyefunga watu kwenye madhabahu, nami nakukamata kwenye ulimwengu wa roho na kufyeka na kuvunja. Achia watu uliofunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, wafanya malaika zake kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto. Baba, tunageuka maombi yetu, tunayageuza yanakuwa miale ya moto. Tunawateketeza viongozi wa giza, tunawapasua aliyekaa kwenye anga kuzuia maombi yetu, tunampasua aliyekaa kuzuia biashara yetu, tunampasua. Achia na baraka zetu, achia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Uliyetuma pepo la laana na kufyeka, uliyetuma pepo la kutuaibisha na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Uliyeweka miba kwenye njia zetu na kufyeka, maana Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye kwa damu na kondoo. Nataka tujenge madhabahu, alafu tuweke ulinzi, alafu tumalize kwa pamoja. Anza kujenga madhabahu, sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, navaa mamlaka, najenga madhabahu ya ushindi tena, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kujenga madhabahu sasa katika jina la Yesu Kristo, sema najenga madhabahu ya baraka tena, maana imeandikwa, Mungu anawainua wahitaji kutoka mavumbini, Mungu anawainua wenye njaa kutoka njaani. Najenga madhabahu ya kuinuliwa tena, najenga madhabahu ya afya, najenga madhabahu, maana imeandikwa, nitamrudishia afya yake nami nitaponya na majeraha yake, maana
na wewe ndio Mungu uokoaye. Najenga madhabahu ya afya tena, najenga madhabahu ya kurudishia nyota tena, nikiweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Unajenga madhabahu alafu unaimarisha ngome kwa kuweka ulinzi. Sema najenga madhabahu, najenga katika jina la Yesu Kristo. Naweka ulinzi juu ya biashara yangu, naweka ulinzi juu ya kazi yangu, naweka ulinzi kwa mamlaka Tama na Kondoo juu ya ndoa yangu, naweka ulinzi nikijenga madhabahu, maana mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu hayatanifikia mimi. Najenga maana mimi ndio dhabihu iliyo hai, najenga maana mimi ndio hekalu la Bwana, najenga katika jina la Yesu. Anza kujenga polepole ukiweka ulinzi kwa damu ya Kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishie milele. Tunavaa mamlaka tena kwa damu ya Kondoo. Imeandikwa sisi ndiyo mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa na milango ya kuzimu haitutufikia sisi. Imeandikwa umeweka jiwe la pembeni la thamani juu ya Sayuni, atakayeliamini hataaibika. Baba, tunavaa mamlaka sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunajenga madhabahu mapya, tunajenga madhabahu ya ushindi tena juu ya watu hawa, tunajenga madhabahu ya ufalme katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Tunajenga kama watenda kazi. Imeandikwa sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Tunajenga kwa ujasiri. Imeandikwa hatimaye kuwa jasiri katika Mungu na katika uwezo wa nguvu zake. Tunajenga kwa nguvu za damu na Kondoo. Tunaweka ulinzi juu ya watu wao, maana imeandikwa nyumba isipolindwa na Mungu basi walinzi wanakesha bure. Tunaweka ulinzi juu ya nyota zao, naweka ulinzi juu ya biashara yao, nikimpasua aliyekuja kuharibu biashara, nikimfyeka anayekuja kuharibu ndoa, nikimpasua anayekuja kulipiza kisasi kwa mamlaka Tama na Kondoo. Anza kumpasua, maana una tabia ya kuunda kisasi. Sema katika jina la Yesu Kristo, aliyekuja anayepanga kuleta kisasi juu ya mtoto wangu, anayepanga kulipiza kisasi juu ya biashara yangu, anayepanga kulipiza kisasi kwa sababu ya mambo yangu, nami namkamata na mfyeka. Anza kumvunja anayepanga kisasi juu ya biashara yako, anayepanga kisasi juu ya mtoto wako, anayepanga kisasi juu ya mume wako, anayepanga kisasi. Anza kumfyeka, anza kumvunjilia mbali, anza kumpasua, anza kumbomoa, anza kumharibu katika jina la Yesu Kristo. Aliyepanga kisasi juu ya biashara yangu, anayepanga kisasi ili kuja kuninyonga usiku, anayepanga kisasi ili kuja kuniharibu, anayepanga kisasi ili kuniletea hofu, nami namkamata kwenye ulimwengu roho, namfyeka, namvunja, nampasua, namharibu, namteketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kumpasua katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo, unayepanga kuleta kisasi juu ya mtoto wangu, unayepanga kuleta kisasi juu ya afya yangu, unayepanga kuleta kisasi juu ya mtoto wangu, juu ya maisha yangu, na kushambulia kwenye ulimwengu wa roho, na kuvunja, na kuharibu, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kumfyeka katika jina la Yesu Kristo, maana ni haki yako kulipa mateso kwa wale kutesao. Sema kwa mamlaka Tama na Kondoo, anayepanga, anayekuwa na wazo la kunitesa mimi, na muamuru apasuke. Aliyekuwa na wazo ama yoyote anayepanga kuleta kisasi juu yangu, na muamuru apasuke, na muamuru avunjike, na muamuru na muharibu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishie milele. Tunavaa mamlaka tena kwa damu na Kondoo. Tunavaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunapasua kila uchawi wa kitabu, tunapasua kila uganga, maana imeandikwa kuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Imeandikwa usiwache mwanamke mchawi akaishi. Imeandikwa basi patikane kwetu mtu anayempitisha binti yake ama mtoto wake kwenye moto, basi patikane mbashiri, basi patikane msoma nyota, basi patikane yule anayeroga kwa kupiga mafundo. Baba, kwa mamlaka Tama na Kondoo, na washambulia sasa wanaopiga mafundo, na washambulia wanayeroga kwa kitabu ili kuharibu ndoa za watu hawa, ili kuharibu maisha yao, na wakamata na wapasua, na wakamata na wavunja, na wakamata na wafyeka kwa mamlaka Tama na Kondoo. Na vunja kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yao, na pasua kila mikataba iliyotengenezwa ya mara ya uharibifu, na vunja kila kafara iliyotengenezwa ndoa za kishetani, na zikamata na zipasua. Roho ya aibu na ikamata na ivunja kama mamlaka Tama na Kondoo. Achia katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka Tama na Kondoo, aliyepeleka nyota kuzimu, nami nakushambulia sasa. Achia nyota zao. Uliyepeleka afya yao kuzimu, nami nakushambulia na kutahayarisha na kufyeka kwa mamlaka Tama na Kondoo. Enyi wakuu wa anga, na wakamata na wafunga, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Enyi wafalme wa giza, na wakamata na wafunga kwa mamlaka Tama na Kondoo. Uliyemeza mali, ewe mkuu wa anga, na kukamata na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Majeshi ya pepo baya na yakamata na yafunga kwa mamlaka Tama na Kondoo. Ewe pepo uliingia kwenye mwili ukageuka ukawa magonjwa, na kushambulia sasa na kushusha pande za mwisho za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo
unayemtegea nje, nami nakushambulia na kupasua kama unaketama na kondoo na kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, aliyejikusanya kwa ajili yetu na ajaamuriwa na Mungu, basi ataanguka kwa ajili yetu. Nami nawakamata 10,000 waliojikusanya kuharibu ndoa zetu, na wakamata 10,000 waliojikusanya kuharibu maisha yetu, na wapasua na wafyeka na wavunja kwa mamlaka kama na kondoo. Maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, ufalme Mungu ulipatikana kwa nguvu, na wenye nguvu waliuteka. Baba, tunateka afya, tunateka biashara, tunateka nyota. Anayezuia kwenye mashimo na mpasua, anayezuia kwenye mashimo ya uharibifu na mfyeka. Maana imeandikwa, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Tunajenga madhabahu ya ufalme tena, njia za mautini tunazipasua, njia za giza tunazipasua kwa mamlaka kama na kondoo. Maana imeandikwa, tuvae silaha za Bwana za vita ili tupate kupigana siku ya uovu. Baba, tunaharibu ile siku ya magonjwa, tunapasua kila roho ya kisasi, tunavunja na haribu na teketeza. Uliyemeza nyota tapika, uliyemeza kazi tapika na kutahayarisha kwenye ulimwengu roho, na kufyeka na kufuta kama vile Amaleki alivyofutwa kwenye uso wa nchi. Nami nakufuta ewe malkia wa giza, na kufuta ewe mchawi ukoo, na kufuta na kushusha pande za mwisho za shimo kwa mamlaka kama na kondoo. Anayepanga kuzuia majibu ya maombi yetu, pasuka. Anayepanga kuzuia maombi yetu kwenye mengoro, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Leo tunaliita jina la Bwana. Imeandikwa, nalimuita Mungu katika dhiki yangu, Mungu akaniokoa na shida yangu. Nami naamuru kwa damu na kondoo, ile dhiki iliyoletwa juu ya toa ipasuke vipande kwa mamlaka kama na kondoo. Ile chuki iliyopangwa ya uharibifu pasuke, ile uharibifu uliopanga kwenye mingoro na ufyeka na bomoa hata kwenye misingi. Baba, naweka ulinzi juu ya watu hawa kwa mamlaka kama na kondoo. Maana unampenda kupendaye, akuombaye kwa bidii atakuona. Utajiri na heshima viko nawe, na mali na idumu. Baba, tunapokea utajiri na heshima, na anayezuia, anayeleta uasi, na muamuru apasuke, na muamuru avunjike vipande kwa mamlaka kama na kondoo. Tunajenga madhabahu tukiweka ulinzi. Maana imeandikwa, kama vile ulivyozungusha milima juu ya Yerusalemu, ndivyo Mungu unavolinda watu wako leo na hata milele. Na amuru ulinzi wa tamaa na kondoo. Malaika wa Mungu walinde watu hao katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba haya kwa kuamini, nikimpasua mharibu, nikimvunja aliyekuja kutuharibu, nikimpasua anayeweka mitego juu yetu, nikimvunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba, mapenzi yako na yatimie. Tumeomba haya kwa kuamini katika jina la Yesu Kristo kupitia mwana wako. Amen.